Hii mwaka mahindi imefanya vibaya sana huku Kakamega. Sasa niliweka mbolea. Hii mwaka tutakufa na njaa haki. Sasa hii serikali Rosilita lera la manya. Mukanga la sun. Ndu labs. Hey, warembo. Sijai ona brown skin Kakamega. Epu kucheni huku. Nataka marashi. Eh? Epu kucheni. Weta nunua marashi. Hey, nini wa huku kweli? Hapana, sisi tunakuja na promote marashi yetu inaitwa Sabaya. Salamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Eh, unaitwa nani? Fadhumo. Fadhumo. Fatsumo. Hapana, Fadhumo. Oh, Fadhumo. Ha. Na wewe? Mimi naitwa Halima. Halima. Eh, suko na smile laki. Aki asante. Ehe, mnataka aje? Sisi naosha marashi. Ehe. Nanukia masuri. Marashi. Na bei masuri. Nesa test kitoko. Hapana. Napana. Hii ni marashi na paka mwili anukia mwe. Bibi yako nasema kucha kucha kucha. Si ya kukula. Hapana. Na nikikuacha tu nionje ina. Siwezi kuonja kitoko. Hapana kula wewe. Inauma wewe tumbo. Ha. Sumu. Oh, ni ya kupaka tu. Eh, na marashi hivi napaka hivi mwili. Ukishapaka unaweza shipa ama. Nanukia vizuri, nafaa kuwa mtu wajua wewe mwanaume, nafaa kuwa mtu msafi. Wewe natos, wewe na sweat. Nenda na bibi yako, hapana wewe nukia msuri, hiyo msuri. Aya, ukishanukia msuri utashipa ama kuna mali itaingia kwa tumbo. Ni usafi. Bibi yako unapenda wewe, watoto yako unapenda wewe. Watu wote nasema umenunua vipi marashi? Wewe nasema tu sisi na watu angalia wewe nanusia. Unajua hapa hatuelewani, mali kitu ni msuri ndio. Sasa tuseme kama hii inaitwa inaitwa Sabaya. Sabaya. Ni kama inaitwa Sabaya basi ni mbaya ama na hii nyingine. Hii ni Al-Rehab. Al-Rehab. Yeah. Eh. Hey. Nakupea raha kwa moyo yako. Eh. Nakupea raha. Hey, na mnajua marketing kweli. Eh, ni kama mmesomea marketing. Bei masuri. Nauzia watu wote Kakamega. Eh. Hey. Wanapenda marashi. Ha. Kakamega watu wananua kitu yetu kwa tumbo. Nanunua marashi nataka kumkia vizuri. Sasa kama hii ni how much? Hii ni 400. 400? Eh. 400 hii ni 5 mm. Eh. Unajua sasa hapa Kakamega. Nakaa sana wiki moja kwa mwili yako. Eh. Unajua sasa hapa Kakamega hii ni 5 mm umesema 400. Eh. Unajua ukikompea na korokoro ya unga. Korokoro ya unga ni 150 na hii korokoro ya unga ya 2kg ni 150 na hii ni 5 ml unajua na ni 400 hao sasa na stauta shipa gurbesi ya sanura laki si nunua jamani habana chesa wewe anasema habana kompeni chakula hii ni marashi na naenda choo na furahisha roho yako watoto yako bibi yako. Hii habana chakula naenda choo na hara. So, inaisha kwa tumbo. Hii habana Aisha. Hii hapana Aisha, hii unabeba kwa mfuko. Hii 800 bei masuri bei ya pandemic bei ya corona. Unajua sasa hizi ni unga korokoro karibu 3. Na utashipa na alafu watu ya Kakamega na Uganda. Watu ya Kakamega ni kwa. Sasa haya hebu niwaulize. Sasa tunashinda kuona okay. Marashi. Nesa promote tu papa, nesa promote tu tu. Ndio wenyewe nyinyi warembo. Mnaweza kuwa na kama hii hata sijui ni flavor kani. Mnaweza kuwa na flavor ya unga. Flavor lakini ya unga. Kumani ya Rabbi. Unanitusi. Habana tukana wewe. Flavor ya unga iko? Habana. Ya kuku. Sasa habana tengeneza flavor ya unga wala kuku. Hiyo ni chakula. Tunatengeneza. Yenye nitatembea ninuke kama unga watu wanifuata ama kuku. Hakuna. Habana hiyo flavor. Hapana tutafuta Kenya mzima habana. Sasa hii kitu yenu, auweze au unapenda hivyo kuku? Haiwezi ingia kwa tumbo, amna flavor ya unga tutafanya aje? Wewe unapenda kuku hivyo mpaka unataka marashi na kunanuka kuku? Kweli watu si, Kakamega tunasikia sisi napenda ugali na acheni waambie flavor. Acheni waambie mkitaka kufanya promotion huku, fanyeni promotion ya chakula ama kama na hii marashi muweke kitu yenye tunajua kama flavor ya kuku, flavor ya unga hivi. Otherwise, hizi hazitaenda. Factory yote dunia hapana tengeneza unga, marashi ya kuku.
Pasi, which means amtaki kuuza Kakamega. Habana, sisi nachoka tumezunguka hivi Kakamega. Wewe habana pake marashi, habana nunua wewe na nunua chakula peke yake. Si ndio unajua sasa unaje mimi marashi itasaidia aje. Marashi inasaidia harufu. Bibi yako inapenda bibi yangu nikitaka anipenda sana namleteanga kuku sio ninukie vizuri. Sisi hapana jua maneno. Sasa wewe unapatia sisi unga. Unaona uko na shamba. Wewe tayari na shamba. Wewe uko msuri. Sasa promote sisi baba. Mmoja. Promote. Si promote kama siwezi shipa. Mnanisumbua ama zumkuja na marashi yenye inanukia kuku. Jamani baba. Mnasumbua kuchana vitu zinaweza relate Kakamega. Marashi ya nini? Tutachua kuku, tutachua kuku. Kunukia vizuri ama marazi. Sayela mbwa. Wacheni kunisumbua endeni huko. Eh? Tumeenda. Haya. Useni vitu za maana, marazi ya nini? Habana pata hiyo wewe. Eh? Sasa seriously. Kitu haiwezi ingia kwa tumbo ama unukie kuku ama unga iti. Itasaidia nini kwa endeni huko?